بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ليو ikiwa ni tarehe 7 kama sikukosea ya mwezi wa Shaaban mwaka 1438 ikiwa zimebakia wiki 3 na siku kadhaa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Nasalullah an yuballighana Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe sote huko tukiwa na siha na afya zetu, ili tuweze kufanya ibada kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia yale yanayotangulia kabla ya Ramadhani. Tukataja hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala: la taqaddamu ramadhana bi sawmi yawmin wa la yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tukaieleza hii hadithi na fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, na tukaahidi kuwa biidhnillahi ta'ala tazungumzia masail yanayofungamana na hadithi hii. Tukataja masala ya kwanza, sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukataza watu kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani. Na leo biidhnillahi ta'ala pengine nitagusia masala ambayo niliahidi kuyazungumzia, kisha nimalizie kikao: hukumu siyam baada muntasif Shaaban, hukumu ya kufunga baada ya kuingia nusu ya pili يا شعبان. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتصف شعبان فلا تصوموا. والحديث رواه أبو داود والترمذي وابن ماجة وصححه العلامة الألباني في صحيح الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: idha ntasafa Shaaban, Shaaban ikishafikia nusu, fala tasumu, basi msifunge. Fahadha alhadith yadullu ala an-nahi an as-siyami ba'da nisfi Shaaban ay ibtida'an min al-yawm as-sadis 'ashara. Hii hadithi ni dalili ya makatazo ya kufunga baada ya kuingia nusu ya pili ya Shaaban, nayo ni tarehe 16 ya Shaaban. Ghaira annahu qad warada ma yadullu ala jawazi siyam, lakini kuna dalili zimekuja za kujuzisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Famin dhalika, tena katika nusu ya pili pia. Famin dhalika marawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: la taqaddamu ramadhana bi sawmi yawmin wa la yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Hii hadithi
ambayo ndio hadithi ya mlango huu tunaosoma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema msiitangulize Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake, isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga, basi huyu ameruhusiwa kisheria kufunga hata siku moja au mbili kabla ya Ramadhani, ikiwa itaangukia siku ile katika siku yake ya ada ya kufunga. Tukataja mfano aliyezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, ikaangukia Jumatatu au Alhamisi katika siku mbili au moja kabla ya Ramadhani, huyu sheria imemruhusu kufanya nini? Kufunga. Fahadha yadullu ala anna siyam ba'da nisfi Sha'ban jaizun liman kanat lahu 'adatun bis-siyam. Hii hadithi ya pili tuliyosoma hapa, naenda taratibu ili mnielewe. Hii hadithi ya pili tuliyosoma hapa, pengine mtu aweza kuona yagongana na ile ya kwanza, sababu ile ya kwanza yasema ikifika nusu ya Sha'ban msifunge tena, na hii ya pili yatoa ruhusa. Ni dalili ya kuwa inapofika nusu ya Sha'ban yajuzu kufunga kwa yule aliye na ada ya kuendelea kufunga. Tukataja mfano wa Jumatatu na Alhamisi. Karajulin i'tada sawma yawmi al-ithnain wal-khamis, kama mtu aliyezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi. Au kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wa nahwa dhalika, au siku moja yafunga siku moja yafungi somo ya Nabii Allah Daud, huyo pia ana ruhusa kwa nini ya kufunga. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu Sha'ban kulla yasumu Sha'ban illa qalila, wal lafdhu li Muslim. Na Aisha radhiyallahu anha pokea pia na kusema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiifunga Shaabani yote, kisha akafasiri maana ya yote nini, akasema yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa akiifunga Shaaban isipokuwa siku chache peke yake akiziwacha. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala qawluha kana yasumu Shaabana kulla كان يصوم شعبان إلا قليلا الثاني تفسير للأول. كيبان دي جابيري كتك من نهاية نتفسيري يالي أكوانزا وبيان أن قولها كله أي غالبه. نهابا يبينيش أكوا أليكو كي كسودية كسيما أليكوا كيفونغ شعبانيوتي, yani akifunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Fahadha alhadith, bado tuendelea kutaja hizi ya hadith. Hadha alhadith yadullu ala jawaz as-siyam ba'da nisfi Shaaban. Hii hadithi sasa pia ni dalili ya kujuzisha kufunga baada ya nusu ya Shaaban, walakin liman wasalahu qabla an-nisf, lakini ni kwa yule ambaye ameifunganisha na akaanza kabla ya nusu ya pili, bi maana tangu nusu ya kwanza alikuwa kufanya nini, akifunga. Waqad amila ash-Shafi'iyya bi hadhihi al-ahadith kulliha, na ash-Shafi'iyya wametendea kazi hadithi zote hizi, hakuna waliyoacha. Faqalu, wakasema Shafi'iyya لا يجوز أن يصوم بعد النصف من شعبان إلا لمن كان له عادة أو وصله بما قبل النصف. الشافعية وكسيما هيجوز كنت كفونغا بعد نصف يا شعبان, يعني بمعنى كوانزي تاريكو من ستة كوانزي مبكى رمضان ينجي, هيجوز كفونغا isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga mwaka mzima, yeye ikifika Jumatatu yafunga, Alhamisi yafunga, Jumatatu yafunga, Alhamisi yafunga, hata ikiingia nusu ya pili ya Shaaban bado ana nini, ana ada yake. Au ameanza kufunga Shaaban lakini kabla ya
nusu ya pili alikuwa tayari ashaanza kufanya nini, kufunga, huyu itajuzu kwake kuendelea kufunga. Tuelewana hapa? Tuelewana vizuri eh? Tayeb, masail kama haya khilafia nikieleza huwa naogopa sana, sababu mara nyingine huchoka kueleza mpaka nikasikia sasa hivi watu washafahamu. Kisha baada ya swala kama salatul isha, kwa mfano ni salatul maghrib paka isha, sali zima wabainisha, kisha mtu aje kuuliza swali wewe utashika kichwa. Yani alikuwa nkaa pale hakuelewa mwanzo wala mwisho. Sasa ndio maana sema mmeelewa, kama hujaelewa sema mimi sijaelewa, nitarejelea. Hayataki jazba masala, taratibu ili yafahamike. Kwa hivyo tuwaona Shafi'ia wasema kwa ambaye hana uzoefu wa kufunga, ikifika nusu ya pili ya Shaaban, huyu ni karaha kwa kiye kufanya nini, kufunga. Ama ambaye ana ada yake ya kufunga, amezoea siku zote yeye wafunga, tuseme Jumatatu na Alhamisi hakosi mwaka mzima, huyu ataendelea kufunga. Ama ameanza kufunga kuanzia nusu ya mwanzo ya Shaaban, amefunga funga pale ili kupata ile sunna ya kufunga Shaaban, huyu pia anaruhusa kufanya nini, kuendelea kufunga. Ama yule ambaye alikuwa yualala siku zote hafungi, hafungi yeye mfika tarehe 16 mimi nitaka kufunga sasa hii Shaaban, huyu ataambia wewe usifanye nini, wewe tulia subiri Ramadhani utafunga. Tufahamiane vizuri hapo. Tayeb, هذا هو الأصح عندهم أن النهي في الحديث للتحريم، وذهب بعضهم إلى أن النهي للكراهة للتحريم. هندي أصح الأقوال كمذهب الشافعية قوة نحرام نجينا ما يكون قوة نحرام كفونا بعد نص يبيل يا شعبان، يعني يكينجي نص يبيل يا شعبان نجينا كسم لا بل مكروه kufunga baada ya nusu ya pili kuingia ya Shaaban. Qala an-Nawawi rahimahullah, an-Nawawi rahmatullah alayhi katika kitabu chake Riyadhus Salihin ameweka mlango akasema babun an-nahi an taqaddum Ramadan bi sawmin. Mlango huu wazungumzia makatazo ya kuitangulia Ramadhani kwa kufunga baada nisfi Shaaban, baada ya nusu ya Shaaban, yani bimaana kuanzia tarehe 16 kuendelea mbele, illa istithna, isipokuwa liman wasalahu bima qablahu, kwa yule atakayeunganisha nusu ya pili na ile nusu ya mwanzo. Bimaana alikuwa kifunga funga kuanzia nusu ya mwanzo. Au wafaqa adatan lahu bi an kana adatahu sawm al-ithnain wal-khamis, au ikafikiana na ada yake. Bimaana ikiwa ada yake kwa mfano ni kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis, kiwa mezoea ye kufunga Jumatatu na Alhamisi kwa mfano, basi ataendelea kufunga hakatazwi. Wadhahaba jumhur ulama ila tadhaifi hadithi nahi ani siyami baada nisfi Shaaban. Upande wa pili, jumhur ulama wengi katika wanaovioni wakaenda kwa kauli ya kuwa hadithi hii inaokataza kufunga baada ya nusu ya Shaaban ni dhaifu. Wabinaan alayhi qalu la yukrahu siyam baada nisfi Shaaban. Kujengea hayo wao wakasema maadamu hadithi ni dhaifu, basi hakuna karaha yoyote kwa mtu kufanya nini, kufunga baada ya nusu ya kwanza ya Shaaban, bi maana yajuzu kufunga. قال الحافظ
رحمه الله تعالى ابن حجر سيما وقال جمهور العلماء يجوز الصوم تطوعا بعد النصف من شعبان وضعف الحديث الوارد فيه وقال أحمد وابن معين إنه منكر سيما وكسيما وينجي كتكونا وفيونك ويجوز kufunga sunna baada ya nusu ya Shaabani ya kwanza maana katika nusu ya pili kisha wakaidhoofisha hadithi iliyopokelewa katika makatazo haya na al-Imamu Ahmad ibn Ma'in wakasema ni hadith munkar tayyib wa dhakara ibn Qudama anna al-Imama Ahmad qala an hadha al-hadith laysa huwa bimahfuz وسألنا عنه عبد الرحمن بن مهدي فلم يصححه ولم يحدثني به وكان يتوقاه قال أحمد والعلاء ثقة لا ينكر من حديثه إلا هذا بمعنى الحديث شاذ عندهم ضعيف وحديثه كجمهور العلماء وإن لكو هيك ثبوت يكو كنا مكتاز yaliyokuja ya kutukataza kufunga baada ya nusu ya kwanza Shaabani na nusu ya pili na haya nimeyataja kusudi si kuwachanganya vichwa nimeyataja kusudi kwa wanafunzi wafahamu pia kuna upande wa pili maana kuanzia juzi ilikuwa yatumwa risala na mtu ashanitumia mimi risala kwa mbona Sheikh Ibn Baz asema ya juzu kufunga baada nusu ya Shaabani bila karaha na yuwasema hii hadithi ni dhaifu na mwambia ni kweli Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi asema hivyo kini masala mukhtalafun fi baina alulama lakini tukija katika hadithi wamekhtalifiana wanaovioni katika kuthubutu kwake au kutothubutu kwake tuarejea kwa nani naam semaji juma melala ujue tunauza nini tuarejea kwa nani unaelewa swali aha tuarejea kwa wanaochuoni kwa Ibn Baz si mwanaochuoni naam nani ana jawabu hapa naam utafika vipi kwa mtume za sallam bila kupitia tafadhali as-su'al huwa إذا اختلف العلماء في الحديث هل هو ضعيف أو بعضهم يقولون ضعيف بعضهم يقولون صحيح فإلى من نرجع من العلماء الشيخ ابن باز يقول ضعيف الشيخ الألباني يقول الحديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم مثلا جاءك الرجل كل منهما عالم من علماء المسلمين فنأخذ بقول من تفضل توقفي طيب أما أنا فأخذ بقول الشيخ الألباني لماذا تخصص الشيخ الألباني الحديث الشيخ الألباني رحمة الله عليه المحدث أعلم الناس بالحديث في هذا العصر هذا بدون أي مدافع أكون أمتو يوبينغا والشيخ الألباني اليوم محدث العصر سيسمي لا أقول أنه معصوم سيسمي كويني هكوسي لا لكن كتك مرنينجي مسائل أمبوني مختلف في كتك سوالهيلي لحديث تترجي ليك وولي أمباو نتخصصياه حديث الشيخ الألباني رحمة الله عليه سيمك وحديثه من ثبوته na pia Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi iko fatwa yake kuwa amemuunga mkono Sheikh Al-Albani katika kuisahihisha hii hadithi ndio tutilie zaidi nguvu haya maneno niliyozungumza kwa watu warejea kwa nani kwa muhaddithin katika masaili ya hadith na nitayataja hapa mbele طيب وقد اجاب ابن القيم رحمه الله تعالى من ضعف الحديث فقال ما حاصله ابن القيم رحمة الله عليه أمي ورودي ولي وليضعفي شيء حديث يا كوانبيا إن هذا الحديث صحيح على شرط مسلم هي حديث صحيح
tena iko katika sharti ya Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Yani viigizo vinavyopatikana katika hadithi hii vile vile vinavyochukuliwa katika hadithi anazochukua nani? Imam Muslim. Kisha akataja maneno hapa, pengine katika kufupisha mtayawacha, lakini ameinusuru hii kauli ya kuwa hii hadith ni thabit. Wasuila al-allama ibn Baz rahimahullahu ta'ala an hadithi nahi an siyami ba'da nisfi Sha'ban. Sheikh ibn Baz akaulizwa hadithi iliyokuja ya kukataza kufunga baada ya nusu ya pili kuingia ya Sha'ban. Faqal, akajibu na kusema, huwa hadithun sahihun kama qala al-akh al-allama al-sheikh Nasiruddin al-Albani. Ibn Baz rahmatullahi alayhi asema ni hadith sahih hii katika fatawa yake, kama alivyosema al-akh al-allama Nasiruddin al-Albani. والمراد به النهي عن ابتداء الصوم بعد النصف. كما انا هابا مقصوديو ni makatazo ya mtu kuanza kufunga baada ya nusu ya Shaaban. Amma man sama akthar ash-shahr aw ash-shahr kulla faqad asaba as-sunnah. Ama anayefunga siku nyingi katika huu mwezi au akafunga mwezi mzima isipokuwa siku chache, huyu amepata sunna. Tuelewana hapo? Waqala al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala hatta walau sahha al-hadith fan-nahy fihi laysa lit-tahrim wa innama huwa lil-karahati faqat. Sema hata ikithubutu hii hadith, makatazo hapa si ya uharamu bali ni ya karaha, kuwa ni makruh kwa mtu kufunga katika siku hizo. Kama akhadha bidhalika ba'dhu ahli al-ilm rahimahullah, kama walivyokwenda kwa kauli hiyo baadhi ya wanaovyoona rahimahumullah. Illa man lahu 'adatun bi sawm, isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga. Fa innahu yasumu walau ba'da nisfi Sha'ban, huyo atafunga hata baada ya nusu ya Sha'ban. Baada ya hayo yote niliyozungumza, nimezungumza wale wanaunga mkono, wale wanaopinga, wale wanaunga mkono. Khulasatul bahth, nikifupisha yale yote tuliyozungumza, annahu yunha 'ani siyami fi an-nisfi ath-thani min Sha'ban imma 'ala sabili at-tahrim aw al-karah, yakatazwa kufunga baada ya nusu ya pili kuingia Sha'ban. Bila shaka hapa ni kwa yule ambaye ndio yuanza sasa kufunga baada ya nusu ya Sha'ban, imma ni haram imma ni makruh. Maulama mukhtalifiana illa liman lahu 'ada bis-siyam aw wasala as-siyam bima qabla an-nisf, isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga au alianza kufunga katika nusu ya mwanzo ya Sha'ban, basi huyu yuweza kuendelea kufunga, huyu aweza kuendelea kufunga. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi, wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Hii ni hukumu katika masala na ufungamana na kufunga baada ya kuingia nusu ya pili ya Sha'ban, na ni ijtihadi ya wanaovyuoni na ni kaul katika aqwal za wanaovyuoni ambao tumeona pengine ndio iko karibu zaidi na usawa. Kwa yule ambaye waona kuwa hakuna makatazo, pia ni kaul katika aqwal za wanaovyuoni, bali ni kauli ya jumhur al-ulama. Kwa hivyo katika hili hatuzozani. Hii ndio ijtihadi ndogo tuliyoiona kuwa si sawa kwa mtu ambaye hakuanza kufunga kuanzia mwanzo wa Sha'ban kisha ilivyofika nusu ya pili ndio akaanza kufunga, hapa atakuwafanya makosa kwa hii tuliyotaja. Ama ikiwa alikuwa ana ada ya kufunga yaumul ithnain wal khamis yasum fali yasum, afunge. Na ikiwa
ameanza kufunga kuanzia nusu ya mwanzo ya Shaaban alikuwa akifunga funga, pia huyu aruhusiwa kufunga. Na hapa ndio nitamalizia maelezo ya hadithi ya kwanza tuliyotaja katika vikao vyetu hivi biidhnillahi ta'ala. Katika kikao kitakachokuja tutaanza alhadithu thani bima yathbutu Ramadhan, Ramadhani yaingia vipi, wakati gani tutasema kuwa sasa Ramadhani ishaingia biidhnillahi ta'ala. Hadithi hiyo tutakuja kuisoma katika darasa itakayokuja idha ahyana Allah wafaqana. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.